Unatazama MTV UK mwangaza wa jamii. Last year mlikuwa wapi? Last weekend tulikuwa Luton. Hiyo ingine tulikuwa Kent. Tumesonga. Unasonga? Hii ingine inakuja tutakuwa Watford. Tutakuwa Watford. Then after Watford tunaenda I think ile Kent. One more time, lift your jimbe and rumble! Yeah, very good! And keep smiling! Keep smiling like him! Very good! 2, 3, 2, and together! Say hiya! Now we're gonna play the drum 2 times. Bam bam. 1, 2, 3. Hey, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hey, 1, 2, 3. Hey, 1, 2, 3. Hey, 1, 2, 3. Hey, 1, 2, 3. Parents, you're letting us down. We need you to clap with us. Hey, 1, 2, 3. Hey, 1, 2, 3. Hey, 1, 2, 3. A 1, 2, 3. And I'm gonna play 3 times. 1, 2, 3. A 1, 2, 3. Together go. Pamoja go. Go. Where is your brother? You left him. Oh no! You left him at home? Why did you leave him at home? He's gonna cry. Everybody give me a rumble. Let's go. 4, 3, 2, and everybody say hiya! Now we're gonna play 9 times. And this is where I'm gonna see who's the super drummer and who's gonna get the medal. 9 times. 1, 2, 3. Oi. Was that 9 times or 10 times? I think someone played 11. Alright, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oi, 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 who was that? I'm gonna catch you now. My eyes are on you. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oi, who was that? I think it was on that side. Lillian, who was it? 1, 2, 3. Hey, 1, 2, 3. One time. 2 times. 3 times. 3 times. 3 times. 4 times. 1 time. 4 times. 0. Oi, who was that? I think I got you. Who played on 0? I said 0 and you play? Oi. Okay, alright, easy. So this is what we're gonna do now. We're gonna play freestyle. Everybody say freestyle. But first of all, do you guys know my name? Oh, you know me. My name is
Moses Dwan. Everybody say Moses Dwan. Say hello, Moses. And who knows her name? Who knows her name? My super dancer, super drummer. What's her name? Lillian. Everybody say hello, Lillian. Now we're gonna play together, but you guys need to play freestyle. And what is the name of this drum you're playing today? Djembe. Who said djembe? Okay, he gets one star. Very good, very good. Everybody, a round of applause, everyone. Wow, now you get one big sticker. There you go. Oh, you're on your hand. Very good. Remember, if you get 5 stickers, you get your medal. I can't hear you. You get a what? And Lillian is gonna tell me who's getting their stickers. Okay? Now, everybody hands up. Warm up your hands. Give me some spaghetti. Spaghetti. Big, big spaghetti. Give me some meatballs. Meatballs. Give me some ring. And rumble. Aha. There we go. 4, 3, 2, and... Alright, I'm gonna move you. Come to this. Take up the djembe. Let's go to the side. Alright, because I feel like I'm blocking you. I'm constantly blocking you, Siri. Sorry. You can see. You see that. Okay. Attack. Now. Go. Go. Everybody go. 1, 2, 3. Let's go. Very good. Very good. Keep going. Yep. I think I saw who has the biggest smile. I think he has the biggest smile. A round of applause, everyone! Wow! And you get a big sticker! Very good! Very good! Keep moving now! 4, 3, 2, and... And play again! Very good, very good! 4, 3, 2, and play again! Keep going now, keep going now! Everybody clap! Stop, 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 stop! Stay with me, stay with me! Oh, I can't hear you, I can't hear you! I heard someone here! I need you guys to be louder! Mpenzi mtazamaji wa MTV UK, hujambo? Mimi naitwa Joel Burton. Kando yangu niko na bwana mkubwa, na kando yangu hapa mkono wa kulia niko na dada yangu. Nataka wakaweze kuwajulisha vile wanavyoitwa. Naona hii. Waambie majina yao, alafu tuko Slau, hapa panaitwa Slau, tuko UK. Na leo ilikuwa ni utamaduni day ya Wakenya. Sindio? Ya Wakenya. Na nimeona kuna mpaka Wahindi. Na mapolisi. So, Moses, yes, please. Salimia hawa watu. Yes. Waambie majina yako vizuri. Okay. Na kwa sababu wewe ndio umebeba haya mambo. Okay. Utuambie ulianza lini, haya maono uliyatoa wapi? Jambo. So, okay. Hello, ni MTV eh? Yeah, MTV. MTV UK. Yeah. My name is Moses Dwan. Mimi ni Mkenya, mkazi wa huko UK. Pande ya Essex. Na Essex. Group yangu inaitwa Duba Freak. Duba Freak because tulianza Dubai na tukakuja pia hapa. Oh, ulianza Dubai. Dubai Africa. Ulianza Dubai. Yes. Then nikakuja hapa 2022. Nikaona dada fulani ana dance vizuri kwa Instagram hapo, anaitwa Lillian. Mtuzo chokoza chokoza kidogo hivi. Akaniambia kama mbona anaitwa Lillian eh? Yeah. Sasa ndio atatuambia majina yake. Okay. Dada Lillian nini huyo? Yeah. Hai, kwa majina naitwa Lillian. Pia mimi ni Mkenya, mkazi wa hapa but
Cambridge. Nilipatana na Moses, mimi ni dancer, but nilikuwa nimeona online alikuwa akidance. First of all in Dubai, and then we met through a mutual friend. Charlie, yes. Yeah. Alafu tukaanza kudance pamoja, alafu akaniambia, by the way, apart from dancing, he also does drums and entertainment. Na nilikuwa like, okay, interesting. And ndio maana tuko hapa today pamoja in Slough. First time in Slough. Kuna kapoa mkweli. So it's a nice experience sababu we get to travel different places in the UK, yeah, doing what I love. Kwa hiyo Lilia ni mnatembea sana eh? Sana. Si hapa tu? Si hapa tu. Si hapa tu. Last year mlikuwa wapi? Last weekend at last year. Last okay. Weekend. Last weekend tulikuwa Luton. Hiyo ingine tulikuwa Kent. Tumesonga kusonga. Unasonga? Hii ingine inakuja tutakuwa Watford. Tutakuwa Watford. Then after Watford tunaenda I think ile Kent tena. So haya maono yako na muda gani sasa? So basically for me ukiwa tena ulikuwa na haya mambo. Mimi nimedance ya mpaka Uhuru hata Kipgelet Kibaki. Mimi nikianza yangu hapa itakuwa refu, lakini kwa ufupi tuseme mimi mamangu alikuwa na dance yanga Moi. So kwa zile siku alikuwa anafanyia NHF. So mamangu ni atimizana nilitoka kama nina dance. Wewe ulitoka kwa tumbo kama unaenda kwa dance. Takiana akiendanga. You know? But bila nilimaliza shule niliingia Sarakasi Dancers. Okay. Pale Ngara na coach Edu. Then nikaanza kufanya mama yangu. Global Village wakati notice. Kutoka Dubai wakatuchukua. Okay. Na madansa pia wa Safari Park. Okay. Jumi nilikuwa na dance pia nikaanza kujiona watu wa Safari Dubai Park. Dubai umekaa kwa muda gani? Miaka 10 bro. Oh, umekaa Dubai miaka 10. Kutoka 2014. Okay. Okay. Bado niko Dubai hata hivyo kiniona hapa. Kampani yangu ina hapa sasa hivi uko. Sasa tunaongea bado wanafanya kazi. Hii. Kwa inaendelea Dubai. Tuko na Dubai na tuko na hapa. Wow. Wow. Yeah. Kwa hivyo ni maono makubwa. So nikatoka Dubai. After 2022 ndio nikakuja hapa na wife. Okay. Tukatulia hapa. Okay. Tuko na family friends wengi sana. Yeah. Wa kutoka Kiambu na all over. Tunakuwa na family group hapo. Hata anajua wataona hii. Sasa tukawakaniambia huko pia ni poa, nikakuja nikajaribu. Nikashikana pia na Waghana, tuko na Waghana Padi na Ben. Na wengine tunafanyanga pia na wao. Okay. Na Lilian hapa pia tunafanyanga za Kenya pia. Okay. Kuna watu pia kadhaa wametusaidia kama kina Lydia na Lucas. Unajua Lydia Kenyans in the Park. Lucas Kent wametusukuma sukuma pia tukianzaanza. So tunashukuru. Tunashukuru Mungu. Okay. Sasa huku tunasukuma sukuma bado. Okay. We are still growing. Okay. We are not known as we are known. Hapa iko na muda gani? Hapa sasa iko na miaka mwaka mmoja na nusu. Oh, kwa sababu umekuja 2022. So ulipokuja huku kabisa sana. Sija kabisa. Kuja na ukaanza. Nilikuja kama imeenda. Kama imeenda. Na nimeona ukana watoto. Ai, watoto ni wengi. Mimi hata nasikia nimekalia mguu, lakini tuendelee tu. Na sasa niulize ndio nikuachilie. Watoto wewe hawa ndio huwa mnakutana mahali mna wa coach ama inaendaga? Ili mtu akitaka ku. Hii, uulize Lilian. Hawa umetuona leo, but wengine wananijua. Hiyo siku yote watoto wenye niliona pale na mtazamaji atawaona mmekutana leo. Tumekutana leo. Uliza Lilian. So Lilian, hamna ile squad ambayo sasa maybe mkitwa mahali mnaendaga nayo ama mnaendaga mkienda mahali mnavamia na watoto wana join? Yeah. Hiyo ndio mnafanyaga? Mkienda mahali mnakuwa prepared, watoto wakija mnawa coach hapo na wanaendelea. Yaani mbona ukicheza vizuri mko kadhani tumwatoe? Unajua niko na my daughter Ivish ningekuja na yeye. Anapenda sana. Yaani mbona ni kama tumwatoe? Hao tumwatoe ni hapo kakiendanga. Hivyo tu wamekuja na wakaingiana. We are that good, but do we say? Wow. Thank you sir. Ni Mungu. Na Mungu amewasaidia. Mungu ametupea, acha tuseme tu by the way. God ametupea favor. Yeye na nikosa kusema God ametupea favor hata sijui. Utakuwa unadanganya. Yaani God ametupea favor juu hata vile tumekuja hapa tunaona watu bado wanatupenda. Yeah. Kama hiyo umetuona leo katupenda. Ndio. Wale watu nimeona watu walitoka kule wakasa saba kakaribia. Sasa hii tunataka tuone nani watu wa tabaka zote hamchagui. Hatachagui. Hata ya juzi Lilance ilikuwa kulikuwa ule mama alikuwa Uganda. No, alikuwa Rwanda. Rwanda. The Rwanda lady. Yeah, si ndio? Kulikuwa na Rwanda, kulikuwa na nationalities kadhaa. Wow. Hiyo ilikuwa in Luton. Okay. Councillor Sally alikuwa amefanya kazi poa sana hapo. Okay. Hapo Luton. Na mnafanya tu watoto ama mpaka wazee? Hata wazee, kwanza ilikuwa wazee, hapa leo ndio imekuwa watoto. Oh, ile ilikuwa ya wazee. Tunapatanga wale watu tumepata. Okay. Ni hivyo hivyo. Oh, ndio mnaenda na wao. Actually the past three zimekuwa adults. Leo ndio tumepata watoto. It's been a minute tupate watoto. Okay. Na kuna changamoto? Labda Lilian anatuambia alafu niongezee. Kuna changamoto zozote?
ambazo mnakutana nazo? So far sidhani, I think ni kwa sababu kila mtu bado hatuja settle UK vizuri, maybe ku create like a base kwenye mtapatana practice pamoja. So unapata mkiwa na show anaishi I think an hour from Manly, mimi naishi. So kama nikupata na practice itabidi ni more hectic compared to kama tungekuwa na a place wenyewe tunapatananga every once in a while. Alafu UK ni kubwa. Alafu UK ni kubwa. But I don't think imekuwa changamoto sana kwa sababu both of us we are first learners. So tukipanga kitu yenye tutafanya hata tukapanga maybe tupatane twice before the show. Alafu tupatane mapema before hiyo siku before the show inakuwa tu sawa. So I think that's the only thing so far. So challenge sasa yenye iko ni kwa sababu sasa mko mbali. Challenge major ni mbali. Kama wale mwingine ni wa Coventry, Padi na Ben wana wa Coventry. Huko ni mbali sana. Mimi na Lili hata ndo tumekaribiana kidogo. Okay. And then challenge nyingine tunapata ni tuna try ku recruit watu, but unapata wale tuna try ku recruit wanafanya job. Yeah, you get my point. That's another challenge. Yeah, ndio. Mimi personally hiyo ndio naweza sema. But in terms of wakati mbona wahitaji hawapatikani. So sasa hii tunahitaji kuongeza group. Jota mimi kuna saa mimi maybe Mr. kwa available. Yeah. Lakini job itakuwa imetokea. So ninaweza ambia Lilian, "Hey Lilian, wewe ndio leader, enda ile side na akina Padim fanye client atawapatia hivi, atawapatia hivi, alafu mimi sitakuwa." So even when it happened Dubai, because Dubai we did it for 10 years. Yeah. Like today we had people going to 5 Palm Jumeirah, kuna wengine walikuwa wanaenda pande nyingine, kuna wengine walikuwa wanaenda Alain, but you see uko tuko na watu 21. So hapa changamoto kubwa changamoto hapa hata hapa itakuwa kubwa. Itakuwa. In Jesus name. Itakuwa. Hapa tunataka sasa changamoto ni ku recruit watu na watu wakubali hii culture, wa Kenya wakubali pia kutusaidia, yani kuwashika mkono. Na watu join in na to grow. Juu kila pale tunaenda wa Kenya wanafurahianga na wa Afrika, hata wa India, hata kuna wa India hapo walikuwa wananiambia, kuna mama pale mwingi alikuwa ananiambia tunaweza kuwa tunakuja huko. So we can be doing that, and apart from this tunafanya about the parties. Okay. Na wedding sijui kama ulikuja wedding ya mwenye ameorganize hapa Aizo ametusupport sana. We thank Aizo. Aizo ndo ametusupport pia kukuja hapa leo. Kama si Aizo hatungekuwa hata hapa vile tuko. Na Aizo pia alitusukuma juu pia tunafanya weddings. Lilian pia kuna class zake anafunza. Mimi niko na class zangu London nafunza. So ya pushing. Munapanga vipi maybe kuanzia sasa kuelekea miaka ijayo na hiki kikundi chenu? Tuseme from now maybe 2 to 3 years to come. 2 to 3 years to come, God willing, to expand the group. To expand our equipment. Ndio tuko pia na equipment mingi zenye zinaenda different location. Kwa sababu kwa equipment zetu size ni ya kwenda location moja. Yeah. So to expand, tuweze ku franchise basically. Na mtu akiwahitaji. Sasa mtu akituhitaji, mimi naitwa Moses Doin na kuna waandia hapa online. So unaweza pia kukureach, si nitakupea namba. Lakini pia nafikiri kuwapea namba si vibaya. Namba sasa wacha tuwapee email. Ya, email ndio nzuri. Namba wanaweza piga tukiwa job alafu ziingie mingi. Huko ni UK, watu ni wengi. Alafu pia hatutaki pia, unajua pia kuna watu unaweza pia namba ni inquiry tu. Yeah. So for inquiries, si prefer email. Okay. Juu kitutumia email, tutaweza kuona hii inquiry tunaweza manage ama tumanage. Tukiona tu manage, that is kama mtu ametuita Scotland na ametuita for a small amount, tunaweza ikata. Yeah. Ama tuite mali kama mbali, tuseme mali very far, juu UK ni kubwa. Yeah. Then so watu wanatu emailingi. Nimepata nyingi za Scotland nikizikataa. Yeah, manake ni mbali. Juu ni mbali na unaangalia the money they give. Yeah. But sasa hizi za regional tunafanya. Yeah. So email ni info, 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 at dubafrik.com. Okay. Ndakupatia uiweke hapo chini. Yeah. So ndakupatia hiyo email. So wakiandika tu hapo, tunaangalia every 24 hours. Okay. Even sometimes 12 hours. Then tuna reply. Tukireply kama ni yes, tutakuweka namba yetu. Sasa unatupigia. Okay. Then tuna create WhatsApp, tunaongea. Okay. Ama tuna commit. Okay. Kwa hiyo mtu akiwahitaji, maybe anataka kujoin kikundi, anataka kufundishwa mambo aje kwa email. Mwenye anataka kutujoin actually anaweza ingia kwa Instagram zetu. Okay. And then Lilian na mimi actually tumekuwa tukipanga kufanya audition. Okay. We've been planning kufanya audition, lakini sasa tujajua tutafanya audition wapi. Because unaona huko ni kukubwa. Yeah. Maybe tutafanya online auditions. But for now they can go to my Instagram at Moses Doin ama at Wandi. Tutakupatia pia Instagram. Okay. Wakitu DM kwa Instagram
tutaangalia nani. Unajua tu kitu DM tunaona tu profile yeah, yako yeah. Juu a dancer always post their dance yeah. So utajua tu mm. Neno la mwisho amesema kila kitu. Hakuna kitu nataka kuongezea. Uko sawa? Mm. Ni sawa. Nimeshukuru sana Moses. Thank you. Na ninawatakia kila laheri. Asante sana. And I think tukikutana wakati mwingine kikundi kitakuwa kimeenda far. Amen. Kwa sababu panapo njia walisema panapo nia pana njia. Pana njia. Yes. Na tunapomweka Mungu mbele, amen, kila kitu kitakuwa sawa. Amen. Kwa hiyo acha niwaruhusu uende katika mpango mwingine ya mambo na hujamaliza. Kuna mambo mengi hata nimekutoa tu nakula ulikuwa una bite ndio hasa upate nguvu kidogo niendelee. Lakini nashukuru kwa sababu ya muda wenu. Pole tulikuwa tunakula juu tulikuwa tumemaliza tu saa hii. Yaani I know. Tumeshukuru. Thank you. Thank you. Muwe na wakati mwema. Asante sana. Okay. Okay. Shukrani. Shukrani. Mpenzi mtazamaji, tutafikisha hapo kwa leo. Umesikia details ambazo ukiwahitaji Moses, ile njia utakayoipitia. Tafadhali, kikundi hiki ni kichanga na wakati kitu ni kichanga ukijoin kina benefit zake. Kwa hivyo usikae hapo, maybe wewe ni dancer, unaweza ukasaidia na ukaingilia na Moses na Wendy na Wandi watakusaidia kile ambacho unachokihitaji. Bwana akubariki, tukutane wakati mwingine. Naitwa Joel Barton. Thank you.